Uhali gani ndugu mtazamaji? Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 4 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tuanze utabiri wetu kwa kuangalia hali ya mvua kwa saa 4 zilizopita kama inavyoonekana kupitia ramani yetu. Ni maeneo machache ya nchi yameweza kunakili mvua mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo. Hali ya anga ni kama inavyoonekana kupitia picha satellite. Upungufu wa mawingu unaendelea kuonekana kwenye anga yetu. Hali inayoashiria kupungua kwa mvua katika maeneo mengi nchini. Usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba katika maeneo yote ya nchi kuwe na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho tunatarajia katika maeneo ya pwani ya kaskazini kuwe na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutokea kusini mashariki, na hali ya bahari ikiwa na mawimbi makubwa makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa inawashauri watumiaji wa bahari katika pwani ya kaskazini kuchukua tahadhari juu ya upepo mkali na mawimbi makubwa yanaweza kufikia mita 2. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwe na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hali kama hiyo tunatarajia katika maeneo ya kanda ya Ziwa Victoria. Upepo katika Ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea kusini mashariki, na hali ya ziwa ikiwa na mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hali kama hiyo tunatarajia maeneo ya katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Pwani ya kusini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Upepo wa pwani ukivuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutokea kusini mashariki, na hali ya bahari ikiwa na mawimbi makubwa makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa pia inatoa ushauri kwa watumiaji wa bahari katika pwani ya kusini juu ya uwepo wa upepo mkali unaofikia mita 40, kilomita 40 kwa saa, na mawimbi makubwa yanaweza kufikia mita 2. Tumalize utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 41 katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Ni hayo tu kwa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Tunakutakia utazamaji mwema vipindi vijavyo na usiku mwema.